Puta! Kushuk saluwa kwa nakuja bae? Kanagawa na wawa, zawa na kaa. Kati wapi kukona sika? Ha! Kanyo ya kitu! Mwana ringe na kuja hivyo na piata ni kukutua tumekutua? Kati ni kukutua. Kati ya kia. Nini hizo unatolea tolea nini? Buda sio mimi bana. Buda change weather. Hai wewe acha bana. Hai buda, hey. Nini? Hai, nani kwa nika dogo? Aya wewe. Eh, wewe ndio ungelikaa kupoa. Ah. Aka nako kana haribu. Nani kwa nika rembo? Hai, ataka kai. Kuna spray hapo. Sorry, my bud. My bad. Yeah, I missed you. Hey, you want to go? I missed you. Hey, I'm alive. Madame, let's have that easel.